Katika kutengeneza vibuyu chirizi, kuna vifaa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kutengeneza. Vifaa ambavyo vinahitajika ni kama hivi hapa. Kitu cha kwanza tuna hii miti hapa. Ukiangalia hapa nina miti mitatu ambayo inahitajika. Ambapo kuna mti huu wa kwanza, mti wa pili na mti huu wa tatu. Lakini pia mimi hapa nimetumia mbao. Lakini kwa mazingira kawaida unaweza kutumia hata miti ya kawaida tu. Nimechukua dumu mbili, ambao dumu moja ni kwa ajili ya kuwekea sabuni na dumu nyingine ni kwa ajili ya kuwekea maji. Baada ya hapo kitakachofuata sasa ni kwa ajili ya kuweza kutengeneza kibuyu chirizi. Kwa hiyo katika hii miti mitatu kuna miti miwili ambayo nitaikata huku. Ukiangalia kwa hapa hivi natengeneza tu sehemu ambayo inasaidia kwamba nitakapofunga kamba basi siweze kuteleza na kutoka. Kwa hiyo nitaweka msumari hapa, halafu na msumari hapa, ili dumu isiwe inacheza. Umeshaona? Kwa hiyo dumu itabaki hapa na ile nyingine pia na penyewe nitaweka ili isiweze kucheza. Tutachimba shimo ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo nikishaweka hapa, unaona? Nitafukia, halafu na nyingine nachimbia tena pembeni hapa. Baada ya hapo sasa, ukiangalia hapo unaweza kuhisi kwamba labda yuko mbali, lakini hii inasaidia ili iweze kutanuka vizuri. Hii utakapopigilia msumari wako sijika kusumbua. Tunaweka hii dumu. Alafu tunaweka na dumu nyingine ambao moja ni ya sabuni kama nilivyosema mwanzoni na nyingine ni kwa ajili ya maji. Kwamba tunaweka msumari hapa ili kuzuia dumu isichezecheze. Nimeshazuia dumu ili isicheze kama unavyoona hivi. Kwa hiyo hatua itakayofuata ni kwamba huu mfuniko unautoa. Ukishatoa mfuniko unatoboa hapa. Tunatoboa ili tuweze baadaye kuingizia kamba hapa. Lakini tunaweka tundu jingine kwa ajili ya kutolea maji au kutolea sabuni. Unatoboa na yenyewe kama tundu ambayo tumetoboa huku. Unatoboa tu kawaida kwa chini hapa. Umeshaona? Ukitoboa unaweza ukaiongeza kidogo ili angalau maji iweze kupata ambayo ni mengi zaidi. Kamba yangu ni hapa. Watumia kamba yoyote. Napimia urefu wa kutoka kwenye dumu kuja hapa chini. Kuna hii miti miwili ambayo nilielezea mwanzoni. Kwa hiyo tunafunga kamba yetu hapa ambayo huu mti utakuwa chini huku. Alafu kamba nyingine itakuja tutakuwa tumeipitisha hapa. Nikishafungua huu mfuniko, afu unapitisha kamba yako hapa. Baada hapo unachokifanya ili kamba isije katoka, unaweza kutengeneza fundo ambayo ni kubwa. Kwa ukishamaliza zako hapo ukifunika hapa, unafunga zako vizuri kama nilivyokueleza. Hapa tulichonga ili kamba isije kateleza. Afu unaipitisha kwa huku vizuri kabisa. Hii hapa hivi ni sabuni na ni sabuni ya maji. Lakini pia hata kama hauna uwezo wa kupata sabuni kama hii, unaweza kutumia sabuni tu ambayo inapatikana dukani ya unga, ukachanganya na maji vizuri. Ukishamaliza kuweka sabuni, unarudishia mfuniko wako vizuri kabisa. Unaweka maji yako hapa ya kutosha. Ukifanya hivi kwenye familia, utakuwa umeokoa maisha yako, umeokoa na jamii nzima. Tuna uwezo Tanzania kwa kutokomeza virusi vya corona. Asanteni sana.